Water directly, but clearly in your own mind, and you know, Amma, you know, I understand. You're a genius. Then I'm even a senior counsel, Najua. So I understood you perfectly. You need to have a kiala. You make a view quickly. Kalonzo onga mie yimwe 2007. Ya onga maengi. Aye, when I talk, because my kwazia ikunda ni itu kana, this is serious business. This is very serious business. You, when I yamu dhamma, nakawaya na mwenyaka, alamu ina undo na friend deputy president. Na ina mukia Ruto. Yes. Gaya tu yedai. Correct. Ruto ayo mbani au ke kusinda na Nakalonzo wa Musyoka 2022. I hope nimeanza kila kitu. Mwana yo twaina ikinuketwa G7. G7. Na ibindezu kwa na makwani ama ICC. Na ningulika na ibindeza vale ni ndia Israel. Nikuno na my brother. Oyu, na mwana yeo now we speak, we are very free. We are very free. We disagree like now we are disagreeing. And I want to really pay tribute to this very democratic mind of a member for Mwana. That you accept everybody. Lakini wewe anake mai kuna kelele, don't address them. Continue with your address. That is my only advice I can give you. Ni Israel nona. No, this was in November 2012. Now, in effect, na ena akomana president wetu wa late Shimon Peres, na naumana akomaniano prime minister, president wa Palestinian Authority, Ali Abbas, I think Abbas. Na tuwe wana, in fact, tuwa sioka Kenya, tuwa mina unyubana. Na kolonzo, nundu vindu na vice president wa Kibaki. Gaya tuwe wiyate. Nisi okanite desi. The Israeli and the Palestine. Neku, naona mwana yamu dhama, eti ite Raila lunch tala. Mwumbuzi kisi? Lunch tala. Mwumbu maindi yoko na mwubila wa Gorumahia. Meke ite makobila lama nene. Atuwe yamu dhama kwa zia, we Raila, mwewe asu. Amu mwaka na vya hika lonzo biwe mao na mwoko. The thing, kindu kila hindi, you know, the final straw that broke the camel's back. Ojo, if you like. Niba ama saa ku G7. Mwane yomu dha moke lasia, kwe kwa li. Tuke kali, Kalonzo ye kali. Ama maile wa Kalonzo mudha memini kana maenda kwa wa ICC. Kalonzo nukuzumbi ka Kenya. Mana kitu wa mtati ya enda kunenga ni tafsiri, hiyo. G7 ni habanali ya bau. Na kweza kuko mkoko kukwata kuko kwa adhele ile bau. Now I don't know, mana ya I don't know whether you are doing these things by design or by default. Now, nwe kanaweza kuazia mbangula zawe munduwezi kutete ya nemu dhamu. Au tete ya kabisa. And Governor Songo, I thank you. Because I saw you on national television talking about the issue. If indeed people are serious about coalitions and coalition making, Bangula is having that position because he is a deputy minority leader from Wiper, because the minority party in your county government is NASA. So, kwa kumi ya Mbangula, memini kana potele ambali. Kila kendo mudhama wakie, oba Kalonzo na moko na mao, amuto wako wa Raila, matokio ndi haya ya Mbangula. Baitu tuemwe? Tuemwe? Safari hii nikasema, bethu kezi, I don't want anybody now. I'll be the negotiator on my own behalf. Nina kula kuthoa uwa tango mbezo kone.
It is as simple as that. Mashuma kiala. Iyumbaniju. You quoted me as saying, Nyamuya adawa, elilika. And I was referring to the late Paul Joseph Gay, Asia Mokamba, Ada Andu elilika. Iyumbaniye na wachiamanaku nukwadha nimbayenu. I wanted to give you that simple advice. And don't you go about, because here we are serious business. Kaya kana ina kebwevya. Kaya kaya kumya kalonzo suluali. Mwike kwa mwungunga suluali. Eh, diwa batu ya kikasami mwana amolu wa matesia. Nane mwezenu mbae nae kwa hata niyotu mwotumia amolu. Agi utweka owa medho na wevya hapa hili hondo baendia. I took him to London. Because he was having that glaucoma. And therefore it is right and proper. 1 month ago, ni nomba nizisia nizia mulu. Na mwa kasami zami looked so well. Irene, you are here. You brought them. Na tuwe tanyamu ya kia langu wana umasi andi zuluali. Tuwa zetu ikala tanyumbe mwe. You were here properly. Ninyo mwana mkuu wa mulu wa mbutisia. And I will make sure that baika naka mulu we na tumusu kwetu wake. Kamaka, I think she's even a lawyer. There are 2 lawyers, to Mwesukwe, to Amun, and we are going to push them. This is Kamanika Eri, Kalaka Angeneka, Kebuba was actually Asomia India Tazamani, and Kebuba is our tutia very early, lakini atia fantastic family. Kele tuka Kebuba ni wakili. Kwa huu, unakamu endono kune na baata ta umayo wake, there is a lot of talent in this family. And we pray to God that they are going to stay together. Kuka umonde sami atutie tuendawa motabia. Mweka kwengo. Iki hei ovola withayu. Na mkwiku atanya na hitu alato tayari kufuku manenyu. And we make sure zitu wa mulu wa motusia will live forever. Na umaba ana endo kune hai. Kawaya ngoto edese. Kawaya endo kune moti ambai. Moti ambai ndo metoba. Na MCA no ana endo boy in security here. Surely. This is his home area. I'm going to tell moti ambai. Galila wetete, we want a proper station, in fact, Mudeveni, if it is possible. Vani kwa mulu wa motesia, vahele itoku za vena, anduma kwa zima, vayama mbambu mzezio, nduka utuku, na maanduma mudembosu, we cannot accept. Kumba itu, umaiva mwe na ngoo, ndalekanu, ni mwewe kalonzo inee, na mbewa mudama, na mbewa sonko, na mbewe nyuba, you know, there's something like a vision, career. The vision ya mulu wa motesia, ila kwa biu biye mwe ya ziani uhuru ebindezu, na kwa biu batu asia, mimi sirudi nyuma, na tu asia nekebaki, na nasia mimi sistingiziki. Mulu wa vikie wa anduwa kulu wa iwakia, makiba asia ni wakanule ya kalonzo, na hini tuaramie tuavi kwa knock that time. Mwika uye ngo senyu, ebinda nebikie. Nukwa mbeo sa madhanzi ndu siye kiwuki adhiriba. Kipitite. It will not happen. Na nini imu wane Kenya yonde yuka where the true leader stands. What I wonder, all of you, if you truly believe in the fight against corruption, how can you associate with anybody? And I'm not referring to anybody. You must leave it. Ulo numana yewazi ya ba? You cannot preach wine, water, and drink heavy. Everywhere. Inye ni mwizundu ni umetie. Ngalikone ya kwasia nisubie isitwa ya mbae ino. Kalonzo ya toka kiti ekwa badehi ekwa nini bayondu waeka. Sia vye na siongu iye. Na mbae ino itu ikwisa usumbika Kenya. You will remember. Therefore this time, ndi umetia. This time ndi umetia. This time ndi umetia. Mene nene ya bahama dikone mae mayoda brother. Nenene ya madhiko numae my elder brother. Diyo mesia? Yes. Na uwe onda nasia? Yes. Auma mai umbanie? Yes. Na inyo mai umbanie? Yes. Don't worry. Yes. Don't worry. Wana yewa endawa the kuni kuwa mai zioka metuke monono. Mwishu wa enda. Kalonzo yue ruto ate. Kalonzo nendo nunakwe. You are his younger brother. Mwisaporti. Yes. But you also sit there. And Kawaya is very clever. He says negotiate with everybody. Yes. But as we negotiate, there are certain irreducible minimums. Yes. The irreducible minimum. Yes. You need to get serious.
kilo damba, you don't irreducible minimum Kalonzo 11 in 2022. Na nduma Kenya mukono ndume musupport. Mwe wonde nasi? Mwa tezi ya ndino. Ukaenda ndia Sudan. Ukaze kumete kwa Kalonzo bayo nduweka. Ukumbwa kiwiki vyo. Because today, uru anandumye within 1 month, na vina wa South Sudan. And you know it, and we started it. We started all these things. Well, I will have time to answer. When you say take an audit, Kiala, because you're the only one who came out and challenged me, and I respect you. You're my younger brother. Please go and read. We will populate your mind with information so that you'll be properly guided. You'll be very properly guided. Okay? Kwamba ito nenda umutabia ni mwe Umutabia nesa Nangiwa yata Nenanda ya nene kwa all the leaders My brother Mudama Wanabi ketaba anduke Andu on them asia Wano Mudama nene tu ni Kalonzo Uzu ni Kalonzo na mwe kalia tu ni Kalonzo Nwa nene tu Yui Mudama nui warutu Isasa na lakini na mwaka ite route faina then ite route because at the end of the day it's a game of numbers I cannot I read your message by the way I read what you said and you were saying it in good faith you was reading in good faith but I want to tell you my friends no, like Mikia Kunganizia. Songo is a younger brother, Napia Naisa Kuamuse. I want to thank Governor Songo. Songo Namuye, Bedukezi. Songo Namuye, Ikia Megoma Kubalawe Uru. Now, and you know, there are serious issues in this country. Because Mudama has now confirmed that him and Deputy President are forming a party. Now, at a situation. When the deputy president, it's a constitutional thing, when the deputy president is a deputy of the Republic of Kenya under the Jubilee Party, you people and our media, you have a lot of information to give to this country. Out of this, Madikoma, Ba Mulwino, Ma Mana Witu, Sami Mutumia Witu, we are going to educate this country. That's what you've been doing. I told Songo, keep your eyes fixed on President Uhuru. Today you are happy. I like it to Kana Abwengwe. Kana Kanini, Kaka Kunarungu. That is what drove the Lachi home. You cannot accept it. You cannot accept that. Kuwe maundu mbaitu, mweniamini, this time round, keita kiki inukenzu. Natuigo wana problem. Alama itu ta mudhama medha ama indie kwa Ruto, we wish them well. If I was wrong in my prediction, we will be there to celebrate you. Victor Munyaka, you know you are my brother. You know how the late Daudi Mwanzia slept, believing that I fixed you on the people of Machakos. He stood there in 2000. He was in my political rally. And he could not dare say, no, I am it. Nina anuani uluzwa ituo nangu. Na maafikaba haya. Mayansi hata. And I've said today I'm my own negotiator. Mwana yamu dhama twice. Ulinepeleka kwa Raila. Twice. Na matokeo ndi hayo. Yuna ndo mkuli hayo. Nendo mkuli mudhama kweli. This is a riddle for my brother. Mudhama. Mudhama my riddle. We akili ni aku komete umonde. Wena iya? Ukomete umonde balogi ukoma. We ndo mdabi experience ila Kalonzo inayo. Ndaila Kalonzo inayo Kenya eno na duniani. Kweli mundu Kalonzo nuwa elotuika deputy Waruto. That is my question. So some of these questions are rather obvious. And we shall come back here. Marbado. For now, tibo ya inga epidemic inu, idhele. Wacha hii corona ikwishe. Vyo sasa tuje tuongee mambo yetu kabisa. And I said it,
wengine wanadikana, sijui mtu wa mkono, sijui nini. Mtu wa mkono ni mundu ukwazia tuika president 2022. Unakutambua. All you are saying is you are going to the negotiating table. And that is where we are. Governor Songo Sipe Moyo, shikilia Nairobi. We are with you. Konyuma yake. Okay, we love you. Ya kuzeezia Songo ni mwea tuenu kemuzi. That is my riddle. Nairobi ikileta nyoko nyoko, wewe ni wetu. Wewe ni wetu. I want to see leaders now speaking. Leaders speak. Leaders speak. Leaders speak. Mudhamba mta vionaza utongo, you are not given enough. Upatiwe namna hii. You grab it. You go for it. He tried. He had his good intentions. And the answer is where we are today. The answer is here. So I cannot be, I cannot agree. Bandu bandu, mutualiki ende menyambu. Niyo basioka. But this time, we are very clear. We thank God. So, ekasami agumwe, nani muana Dominic, Ndeti, you know, umepata, anaya tatu vijan Dominic amwea, na mwenenga namba control our state house. And I think President Uhuru now has sorted it out. We are grateful. Musiunu wa mulu, tafadhali, ulo ndutuna atia tuwa nena, tuwa kunianzu umandi, notukia tuwete mwaitu nzanze, ndo tunaisi. Eh? Our own dividend, na kila kitu. Mwamini, chama, ni umulimaliza? Fantastic. Tuwapigia makofi. Sami yago mwena mwuo, anuatia mbai. Kanatiu? Ibetita tunakulwe, akulwe na ibetita tuwazi hae, like father, like son. Kandato hithela. So, that is it. Leaders, I bless you. Mheshimiwa, I should have actually given a ongevi, siya kwa siya pole kwa mheshimiwa mulu, kuma kwa the following people. Senator Sylvia Kasanga was chairing today committee kano ka uko ingensi ya pesa siya corona. She's still coming out very strongly. We have their brilliant young architect of a person. Mwetu Kasanga wa Molo. Sylvia, Senator, nominated by Wiper, she makes me proud. Ametumana rambi rambi zake because we're chairing that Senate committee. Governor Wavinya herself, I think she has a call, na alikuwa ametumana hapa, believe it. Yeah? And I think also Mheshimiwa Senator Kabaka was with him yesterday, day before yesterday, mena Senator Wambua, and Senator Junior, I'm sure you'll always accept Gary Siandongo Isu. Tiku atenei for the first time. Una mudhama eno kwa kwa Ruto. Nuke tikele ndeto ya kuma Kalonzo. Nuke wanguma mudhama. Ndisi kumana. Mwagwadu nasia. Ndisi kumana. Because it's my brother. Na pa maundu makakuko mundi mundu ambe kwa siyai. Tuwa tike Kalonzo. Tu mudhama eno. Yes. So we must also remember the end of the day. Na mukamba siya matazuma endaye. No kumbi. Jina siya mwana yene umaba huko ndika. No. But you must remember at the end of the day, the solution will be like this. So love each other. Respect each other. And when I'll be going for my vote, I will tell everybody, be as independent-minded as you can. Hey, Clay. Nimeona Clay hapa vingi ni kama anajipanga huyu kile. I'm not saying. Yeah. And wengine. So, tuachane na mambo mengi. We will look after each one of us. Na kiumba kiko na tuweka kwengo. Mwenye yule wetune. Na mtu wekea tumewame kanisa. Hago musie. Laiwa our brother. Samuel Mulu. Mugwone. Watane na tane. Amen. Thank you. Yeah, na kofi tane.